Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, thamani ya mchango wa wanawake haielezeki. Bila ujumuishwaji wao hakuna maendeleo. Tutaisikia hiyo hii leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Wakimbizi Kiangwali Uganda washiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wakijadili masuala mazito na pia burudani. Na kwa upande wa mashinani, Umoja wa Mataifa ukipigia chepuo usawa wa kijinsia. Je, hali ikoje Sudani Kusini? Baki nami tafadhali. Ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2022, siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN hii leo kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake duniani, Umoja wa Mataifa umehimiza kuthamini mchango wao wa kuwajumuisha katika kila nyanja ili kutimiza ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa na kukabili changamoto zingine zikiwemo la COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi. Flora Nducha anayo maelezo zaidi. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa na husika na masuala ya wanawake UN Women, Sima Bausi, pamoja na mchango wao mkubwa, wanawake kote duniani wanaendelea kukabiliwa na changamoto lukuki, mathalani hivi sasa nchini Ukraine, ambako athari za vita kwa wanawake na wasichana, wakiwemo maelfu ya watu waliotawanywa, ni kumbusho kwetu sote kwamba vita vyote wanawake na wasichana ndio wanaolipa gharama kubwa. Pia ameongeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi nayo yamezidisha maradufu tishio, lakini wanawake na hasa wasichana wana suluhu ya changamoto hiyo. Amesema tunayo fursa ya kuwaweka wanawake na wasichana katika kitovu cha mipango ya hatua, tukijumuisha swala la mtazamo wa kijinsia katika sera na sheria za kitaifa na kimataifa. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, katika ujumbe wake, amesisitiza kuwa pamoja na mchango wao mkubwa katika kila nyanja ya maisha, fadhila wanazolipwa wanawake ni kidogo sana, hali ambayo amesema inapaswa kubadilika kuanzia sasa. Starting now on International Women's Day, it's time to... Kuanzia sasa kwenye siku hii ya kimataifa ya wanawake, ni wakati wa kusongesha mbele mshale wa saa kwa kila mwanamke na msichana kupitia hakikisho la elimu bora kwa kila msichana, ili waweze kujenga maisha wayatakayo na kuifanya dunia kuwa mahala bora kwetu sote, kupitia uwekezaji wa mafunzo kwa wanawake na ajira zenye staha, kupitia hatua madhubuti kutokomeza ukatili wa kijinsia, kupitia hatua mujarabu za kulinda sayari yetu na kupitia huduma kwa wote ambayo inaenda sanjari na mifumo ya ulinzi wa kijamii. Ukosefu wa usawa wa kijinsia kimsingi ni swala la mamlaka katika ulimwengu unaotawaliwa na wanaume. Mahusiano haya ya mamlaka lazima yabadilishwe. Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la kudumia watoto UNICEF, Catherine Russell, akiongeza sauti yake amesema, katika siku hii tunatambua mafanikio yaliyopiganiwa sana na jumuiya ya kimataifa kwa ajili ya wanawake na wasichana duniani, na tunaongeza ahadi yetu ya kupanua wigo wa faida hizo kwa kila msichana kila mahali. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, 70% ya wafanyakazi wote wa afya duniani ni wanawake. Wanawake ndio wafanyakazi za matunzo ya bila malipo mara 3 zaidi ya wanaume. Na kwa mantiki hiyo, Umoja wa Mataifa unasema kwa kiwango hiki usawa kijinsia katika nafasi za juu utachukua miaka 130 kuweza kufikiwa. Tukisalia na masuala hayo hayo ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani, tuingie nchini Uganda, ambako katika makazi ya wakimbizi ya Kiangwali mjini Hoima, nako kumefanyika maadhimisho ya siku ya wanawake, yakimulika umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika juhudi za kudhibiti mabadiliko ya tabianchi sambamba na athari za mabadiliko hayo kwao. Shuhudani John Kibego ana maelezo zaidi. Bendia inaongoza matembezi ya mabadiliko ya tabianchi kutoka mara 3B hadi mara 3A katika makazi ya wakimbizi ya Kiangwali. Wanajeshi na askari polisi wameshiriki pamoja na vikundi vya wakimbizi kutoka nchi mbalimbali. Mgeni wa heshima amekuwa ni kamanda wa polisi wa wilaya ya Kikuwe, ASP Richard Asimwe. Harakati hii iliongozwa na shirika la Care International Uganda, inatekelezwa kwa kauli mbiu usawa wa kijinsia leo kwa ajili ya kesho endelevu, kutambua mchango wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi nchini Uganda.
Santa Lamunu ni afisa masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Kiangwali. Anachagiza ulinzi wa wakimbizi dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. I would want to recognize the fact that climate change affects everyone. Ningependa kutambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi huathiri kila mtu. Lakini kilicho bayana sana ni kwamba wakimbizi ni waathirika wakuu. Lakini pia miongoni mwa wakimbizi wanaoathirika zaidi ni wanawake. Ndio maana hii leo UNHCR tunaungana na dunia kuenzi mchango wa wanawake na wasichana. The efforts of women and girls. Kila baada ya hotuba moja, nyimbo na densi ya kitamaduni zimekuwa vikitamalaki vikibeba jumbe za kukemea ukatili wa kijinsia na uchafuzi wa mazingira. Hilo ni kundi la wanawake la nyakata hee jamii jirani ya makazi ya wakimbizi ya Kiangwali. Unajisi wa wasichana na ubakaji wa wanawake wakati wa kusaka kuni vichakani, mbali na nyumbani, na kutokuwa na uhakika wa chakula ni miongoni mwa masuala ambayo yanaleta bayana athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wanawake. Bi Norini Nampeo ni ofisa ukatili wa kijinsia na ulinzi wa wakimbizi katika shirika la Care International Uganda. Without addressing the issues of climate change, bila kushughulikia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi katika hatari kwenye mazingira ya leo, hatuwezi kuwa na uhakika wa kizazi kijacho. Nataka kuwaambia nyote wanaume hapa kwamba mustakabali ni wanawake, sisi ndio mustakabali. The future is us. Na kufunguka zaidi kuhusu mchango wa wanawake katika swala zima la maendeleo endelevu. Without the women, there cannot be, we cannot as. Bila wanawake, hatuwezi kupata mabadiliko tunayotaka Kiangwali. Bila wanawake, hatuwezi kuwa na uhakika wa chakula Kiangwali na hata kuwa na watoto wa kike shuleni. Na hitimisha kwa kusema kuwa pamoja na juhudi zenu zote hizo, tunao wanaume kutusaidia. We have the men to support us. Kamanda wa polisi wa wilaya ya Kikuwe, ASP Asimwe, anaeleza wajibu wao kama wanausalama. But to mix this debate, ili kuweka swala hili katika muktadha wa usalama, nataka watu waelewe kwamba usalama leo ni zaidi ya usalama wa taifa unaohusisha silaha. Tunaangazia pia usalama wa kiutu, kwa mfano, je, wanafikia chakula majumbani kwao? Tunapaswa kushirikiana kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Respond to gender-based violence. Na kuhakikisha wakimbizi kuwa wataongeza bidii katika kukabiliana na ukiukwaji wowote wa haki za binadamu. Kama wana usalama, tunawahakikishia kuwa tutajitoa kuchunguza kesi zote za ukatili wa kijinsia, na ikiwezekana tutatumia sheria kuwaelewesha kilicho sahihi na kisicho sahihi. Kwa askari mliovalia sare, mna jukumu kubwa kutetea haki za binadamu. Msiwahi kuwa wanaokiuka haki hizo. Densi na tamthilia kutoka tamaduni mbalimbali imeendelea baada ya hotuba. Punde ni mashinani utamsikia kiongozi mkuu wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS katika ofisi ya Torit akizungumza usawa wa kijinsia katika eneo hilo. Baki nami tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali. Na unaweza kupata matangazo yetu na taarifa nyingine mbalimbali kupitia katika news.un.org/sw. Huo ni wavuti wetu ambapo utapata makala, video pamoja na maelezo, na kipindi chetu cha radio kinapatikana hapo vile vile. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia. Miradi mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na mashirika yake na wadau wake kote duniani imeweka wazi ukweli kwamba vikwazo mbalimbali vinavyowakabili wanawake vinapondolewa,
wanawake wanakuwa chachu ya kuleta mabadiliko makubwa chanya katika jamii. Mfano wa karibu ni katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, ambako kupitia mradi wa pamoja Kigoma KJP chini ya shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO, kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP na shirika la Umoja Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF na kituo cha biashara cha kimataifa ITC, wanawake sasa wanatoa mchango mkubwa maendeleo katika jamii yao. John Kabambala wa redio wa shirika wetu Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania, amesafiri mpaka mkoani humo Kigoma na kushuhudia hayo na kutuletea taarifa hii. Mradi huo wa ushirikiano wa pamoja Kigoma, moja ya kundi lililohusishwa ni wanawake vijana kupitia vikundi vilivyoundwa kwenye maeneo ya utekelezaji wa mradi katika wilaya 4 mkoani humo: Kasulu TC, Kasulu DC, Kibondo DC na Kakonko DC. Baada ya kupeleka mrejesho nyumbani wa semina, kwa kweli mume wangu kwanza alisita. Huyo ni Leokadia Isdori, mkazi wa kijiji cha Katanga wilaya ya Kakonko mkoa Kigoma, anaendelea akisema. Yale kushimba yale mashimo tu nilitumia shilingi 15,000. Wakati mwanzo nilikuwa natumia 40,000. Maka sasa hivi mzee amehamasika vizuri. Kwa sababu mwanzo ni kweli alikuwa anafanya kama hataki, lakini sasa hivi baada ya kuwa ameona matunda ni mazuri, mahindi ni mazuri, amehamasika. Yaani tukienda kuangalia ile shamba, na anahamasika kwenda kuangalia mara kwa mara. Hata watoto wanasema mwaka huu ugali ni wa kutosha. Rosalia Kiliani ni mkulima wa maharagwe, mkazi wa kijiji cha Kumuhama B wilaya ya Kibondo mkoa Kigoma. Yeye pia ni mnufaika wa mradi wa KGP. Ni yapi aliyopitia hadi kuona mafanikio? Kuyu mwaka twalimye ibigori havyonka nibiharage havyonka. Huu mwaka tumelima mahindi na maharage, na sasa maharage tumeanza kuvuna na mavuno ya maharage yamepatikana kwa wingi. Lakini inavyoonekana mahindi japo hatujavuna, tunatarajia kupata mazao mengi. Ukilinganisha na miaka ya nyuma ya zamani, nilikuwa napata magunia kidogo, lakini kwa sasa ninavyoona nitapata magunia kuanzia 20. Na haya ni mafanikio yaliyopatikana baada ya kujiunga kwenye kikundi. Hapo mwanzo nilipigwa sana na mume wangu, akitaka nisijiunge na hicho kikundi, lakini nilivumilia, nikawa naenda kiuficho. Na sasa matokeo yanaonekana, maana ninachokipata namuonyesha mume wangu, kwani kila nikimuonyesha anafurahia. Na yeye sasa hivi ameamua kujiunga na sisi baada ya kuandika barua ya maombi ya kujiunga na kikundi. Na kwenye familia yangu sasa hatuna njaa, lakini pia tunaendelea kupata ujuzi mbalimbali mimi na mume wangu, ambao unatuwezesha kuendesha familia yetu. Barua ya maombi yiunge mu gikundi kwa na we nari mu cyo gikundi cyo ndimo. Kwa hiyo tulima kugukwirikira ngene batwigishije na we ne yize. Kwa upande wake Helen Bulaheze, mkazi wa kijiji cha Kibingo halmashauri ya wilaya ya Kibondo, ameona mabadiliko ya afya za watoto wake waliokuwa na uzito pungufu baada ya kulima viazi lishe na kutumia nyumbani kama chakula chenye virutubishi, na sasa watoto wake wameongezeka uzito kama anavyofafanua. Hii mbegu niliyoishika ni aina ya kabode, ambayo kiazi chake ndio hiki hapa. Mavuno yake ni mazuri sana. Hiki kiazi kina rangi ya karoti, inaongeza nguvu mwilini. Nyumbani kinakitumia kwa sababu ya lishe, na watoto wadogo chini ya miaka 5 kinazuia utapiamlo kwa watoto wadogo. Mbegu nyingine ambayo ipo ni Naspot. Na hii Naspot ina aina mbili. Kuna Naspot aina hii hapa ambayo kiazi chake ni hiki hapa, kina rangi ya karoti na chenyewe kwa ndani. Na nyingine hii hapa, kiazi chake kina rangi nyekundu kwa ndani, kinaongeza damu. Hiki hapa kinaongeza damu mwilini kwa kina mama wajawazito. Hivi hapa vimeongeza kwenye familia kitu kikubwa sana. Maana watoto nilikuwa nikiwapeleka kliniki uzito ulikuwa unapungua. Lakini tangia naanza kutumia viazi hivi nikiwapeleka kliniki, maendeleo yao ni mazuri sana. Na sasa ni mashinani tumsikilize Caroline Waudo, msimamizi mkuu wa ofisi ya UNMISS
katika eneo la Toriti huko nchini Sudani Kusini akizungumzia usawa wa kijinsia. The implementation of utekelezaji wa sera ya usawa wa kijinsia unaendelea vizuri na imesaidia wanawake katika operesheni za ulinzi wa amani, kwa sababu sasa tuna wanawake wengi zaidi wanaojiunga na operesheni za ulinzi wa amani. Wote kama wanajeshi na wafanyakazi wa kiraia, tuna wanawake wengi katika uongozi, na binafsi ningependa kuona tunafikia usawa wa 50% ya wanawake na wanaume, hasa katika nafasi za uongozi katika Umoja wa Mataifa. Shukran sana Waudo kwa ujumbe huo, na basi mimi kufikia hapo sina la ziada. Na shukuru sana wote walioshiriki katika kuandaa matangazo haya, na ninakutakieni jamii nzima na wanawake kwa ujumla siku njema ya kimataifa ya wanawake duniani. Mimi ni Arnold Kayanda na ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.